Mmeshavuka lengo mliotarajia kwa nalo la kuweza kuchangia katika pato la serikali kwa 10.1. Hongereni sana katika hili. Na hii pia ni kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya katiba yetu. Bunge kwa niaba ya wananchi limepewa jukumu la kusimamia na kushauri serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo pale ambapo serikali inafanya vizuri na kuvuka malengo wanayokuwa wamejiwekea wenyewe, hatuna budi kuwapongeza kwa sababu ndiyo hasa ndoto za Watanzania kufika huko. Katika usimamizi huu, kamati pia imekuwa ikishauri serikali kuendelea kuweka na kuboresha mazingira katika sekta ya madini ambayo yatahamasisha ushirikishwaji wa Watanzania kupitia utoaji wa huduma kwenye migodi na katika makampuni ya madini, pamoja na uwekezaji wa ongezeko la thamani kwenye madini mbalimbali yaliyopo nchini. Ushauri huu pia unalenga kutekeleza ahadi za CCM, hususan ile ibara ya 65 ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, ambapo CCM imesema itaendelea kusimamia serikali na kuhakikisha mapinduzi makubwa yanafanyika katika sekta hii ya madini, lakini lengo ikiwa ni kuwawezesha wananchi kuwa sehemu ya umiliki wa madini au rasilimali ambayo ni mali ya nchi hii. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeweka ibara hiyo, na nyinyi kama wizara mnaitekeleza sana tena kwa vitendo, kama tulivyomsikia pia mwenyekiti wa tume ya ushirikishwaji. Kwa kweli nawapa pongezi na hongereni sana kwa hilo. Mheshimiwa Waziri, uzingatiaji wa ushauri wa kamati umekuwa na tija kwa wizara, na miongoni mwa matokeo yake ni kuendelea kufanyika kwa majukwaa ya kutathmini utekelezaji wa namna ya kuwawezesha Tanzania wanaoshiriki katika sekta hii ya madini. Tunaungana pia katika kuona kwamba tunapata taarifa ambazo ni za uhakika kutokana na utekelezaji wa haya ambayo tumejiwekea. Na ili nchi yoyote iweze kunufaika na rasilimali zilizonazo, ni lazima, sio hiari, ni lazima wananchi wake wawezeshwe kushiriki katika uvunaji na uendelezaji wa rasilimali katika nchi hii. Kwa hiyo tunaposhirikisha wananchi wa kawaida na wanapokuwa wameungana na wenzetu wenye ujuzi katika masuala mazima ya madini, lakini pia katika utoaji wa huduma kwenye migodi hiyo, hili ni takwa ambalo serikali yetu imesema ni lazima iweze kutekelezwa, na hili linafanyika chini ya uongozi wa mheshimiwa wetu Rais Shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao utekelezaji wake wa maono yake nyinyi mnautekeleza kwa vitendo, na mnaendelea kuipaisha sekta ya madini na kuifanya iendelee kuongoza katika mchango wa pato la taifa. Hongereni sana. Ni matarajio yetu ni kuona ule uhamishaji wa ujuzi, au kwa Kisukuma wanasema transfer of technology, unawanufaisha Watanzania walio wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri, ni wazi kwamba kupitia jukwaa hili wadau mbalimbali watakutana na kubadilishana uzoefu kama ambavyo wameanza toka jana, mafanikio na changamoto katika kutekeleza ushirikishwaji wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Ni rai ya kamati kwamba kuona maoni na mapendekezo yanayoibuliwa katika uwasilishaji wa mada na mijadala mbalimbali itakayofanyika yanazingatiwa na serikali na kuendelea kuboresha ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini, na kwa lengo la kuwanufaisha wao pamoja na taifa kwa ujumla. Na ni vyema pia kupata mrejesho wa mara kwa mara kila mnapokutana na majukwaa, kwamba yale yaliyoibuliwa katika jukwaa lililopita, basi utekelezaji wake pia unawasilishwa kuweza kujua kweli kile kilichozungumzwa katika mjadala kimetendewa kazi, na wao wanufaika wanaendelea kushukuru, wanafurahi kwa sababu mmesikiliza maoni yao. Nimshukuru pia mwenyekiti wa tume ya ushirikishwaji, kuna yale ambayo wameyazungumzia yaliyozungumzwa katika jukwaa lililopita, jukwaa la 3, lakini wamesema utekelezaji wake. Basi nami kama mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati tunazidi kusisitiza yale ambayo wananchi wanachangia hapa, wadau mbalimbali, basi niyachukulie katika umuhimu wake ili kuweza kuboresha sekta kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Mheshimiwa Waziri wetu wa madini, wakati tunaelekea kuhitimisha bunge la 12
ni furaha yangu pia kuona kwamba yale ambayo yamekuwa yakishauriwa na kamati, serikali imekuwa ikiyafanyia kazi kwa sehemu kubwa, na mafanikio hayo tunashukuru tunavyoendelea kuyaona. Kufanyika kwa majukwaa haya pia ni utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini, ikiwa pia ni la 4 tangu yameanzishwa. Nisisitize tu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iendelee kusimamia kikamilifu na kuhakikisha kwamba makampuni ya wazawa ambayo yanapewa tenda ya kutoa huduma na bidhaa kwenye migodi na makampuni mbalimbali zinanunua bidhaa na malighafi za ndani ya nchi, isipokuwa pale tu ambapo inaonekana kwamba kilichohitajika katika mgodi au katika kampuni ya madini hakipatikani nchini Tanzania. Na nadhani pia utaratibu wa kukiagiza kutoka nje unafahamika kwa wale wazabuni ambao wanafanya kazi hiyo. Hii itasaidia kuwainua wafanyabiashara wa ndani na kubakiza fedha nchini, na hii pia itachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, nitumie pia fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kujitoa kikamilifu katika kusimamia wizara hii ya madini. Kipoangalia umri wako na dude ulilopewa ni kama hazilingani, lakini umelibeba kisawasawa. Hongera sana. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.